na tujipange namna ya kuhakikisha hatui tena. Na mtu atakayeuza cha kwetu, atakayegawa cha kwetu kwa watu tusiowajua, halafu anatuandamanisha nchi nzima. Sasa hao wanaomsema, wanamsema kwa sababu ni Mkristo, ni Muislamu. Muislamu. Mimi nilimsema Mkapa. Akanikamata, akanishtaki, nimekaa na kesi miaka sita. Mkapa alikuwa Mkatoliki kama mimi. Alipogeuka mwizi, nilisema wewe mwizi. Na limsalaba lako unajifanya mwizi. Akaja Kikwete na mambo yake na uwizi wake, Tegeta escrow na maujambazi mengine. Kikwete alikuwa Muislamu, tulimuita mwizi. Akatushtaki. Mimi nilikuwa na kesi za Kikwete tatu. Akaondoka. Tulimuita mwizi sio kwa sababu alikuwa anasali msikitini. Tulimuita mwizi kwa sababu alikuwa anaiba. Akaja Magufuli. Akaja Magufuli. Mkatoliki nasikia na yeye. Eh? Ya Magufuli hatukuyasema? Nilisema mie, kama nyie hamkusema shauri zenu. Mimi nilisema mwizi weye, unapeleka hela za nchi Chato vipi? Na amekutwa na mahela kibao alipokufa ya wizi ndani ya nyumbani kwake. Akanifungulia kesi mara sita na kunitumia watu kuniua. Limuita mwizi sio kwa sababu alikuwa na msalaba, anatembea makanisani, anajifanya mtumishi wa Mungu, sio kitu gani? Sio mwizi kwa sababu alikuwa mwizi. Huyu mama ni mwizi sio kwa sababu ya usilamu wake, ni mwizi kwa sababu ya wizi wake. Msituletee vihoja. Msituletee vidini. Vihoja. Kama ni mwizi, tamuita mwizi. Amegawa bandari zetu zote kwa Waarabu kwa sababu, sio kwa sababu ni Muislamu, kwa sababu ni mwizi. Twende hivyo. Twende hivyo. Atuambie manufaa kwenye mkataba yako wapi? Hayapo hapa. Kiasi chetu ni ngapi hapa? Tusiletewe vihoja. Tukatae vihoja. Anayekuibia wewe hajali unasali wapi. They don't care. Mwenyekiti, njoo hutubie wananchi wa mkoa wa Kagera. Ayo ayo Chadema. Ayo ayo Chadema. Ayo ayo Chadema.